mimi sasa mimi ni talented vibaya sana vibaya. Nataka to meet, tukule choma ni kupe the real meat. Vegetarian lakini nyama kwa nyama napenda kwa sana kushare pia sikakula kwingine. Bana una kitu kwa nini mwanamke atakuwa lesbian? Acha hiyo relationship. Eh, alafu akakuwa lesbian. Hey, maybe anaweza kuwa hakunyoroshwa. Vipi watu wangu wa nguvu, watazamaji wa Faraga TV? Ni mimi wako tena, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya na niko hapa. Niko na jamaa mmoja mkito sana, nataka nikukaribisha. Vipi bro? Kwa hapo niambia. Yeah, jina chani pengine. Really now nataka kusema ujiji na yangu. Mimi najua, yeah. Waambie watazamaji lebo. Yeah. Really. Yeah. Really anatokea sehemu gani za nchi yetu tukufu? Anatokea Mombasa Bamburi. Yeah. Yeah. Na really ni msanii. Hebu waambie watu ulianza mambo ya usanii mwaka gani? Okay, study nilianza kitambo sana vile nimeivisha skill. Nilianza hapo class 7 nilianza usanii. Unajua Mombasa ni kila mtu huwa ni msanii. Sasa Mombasa, wewe ngoma unapiga ngoma aina gani? Okay, Mombasa kila mtu ni msanii. Lakini mimi si msanii. Mimi sasa mimi ni talented vibaya sana. Hivi wewe muziki wako unakuwa motivated na unapiga muziki wa kimapenzi, muziki wa maisha ama wa kielimu hivi? Sana sana nambeza na muziki wa mapenzi. Sababu za hii age yetu na pia za hii this 21st century ni mapenzi sana. Watu napenda mapenzi sana. Lakini pia nimeandika nyimbo nyingi za life, za vile my life pia vile maisha pia imekuwa. Yeah. Na je, ushaipiga muziki, ushaigonga ngoma out of pengine kitu ambacho umetendwa katika mapenzi? Maana mimi pia ni msanii kivyangu, nimewahi kutunga muziki. Kuna wakati unakuta unatunga muziki kutokana na kitu ambacho kimekutokea. Je, kuna ngoma yako yenye ushaitunga kutokana na kitu kimekuwasania kwa mapenzi? Okay, yeah. Kuna ngoma, actually ngoma zangu nyingi ni about my life, ni myself inspiration, personal inspiration. Ya nyimbo kaza zote. Tukuzie ngoma moja ya kimapenzi kidogo. Ya kimapenzi. Kuna ngoma inaitwa Twende Nyumbani, ipo YouTube hivyo. Ni ya mapenzi kabisa, niliandika because of my girlfriend. Tulikuwa naye hivyo na ikanispire tu nikaandika ngoma kali. Imenisaidia, nimefanya pa UoN. Imeshinda mara mbili, ngoma ya kitambo sana. Yeah. Hebu tuguzie kidogo line moja hivi ya hiyo ngoma. Okay, nasema baby girl, nataka to meet, tukule choma nikupe the real meat. Vegetarian lakini nyama kwa nyama napenda kwa sana kushani pia sitakula kwingine. So trust me, kila kitu nikisema sio niko sure bana tafaki mwingine. Na nimeshindwa kungoja, tukule yote sababu tulionja, kuna vioja mahakamani. Yeah. Right now. Tulipatana kwa media, ikawa jokes lakini sasa ni serious. Picha zako zinafanya niwe curious. Wakibonga si check niko furious. Kwa mapenzi nilikuwa nisha give up. Until I met you nikajua una deserve. Ni kama maji vile umeniteka. Mtoto mnataka uliutaka mwende nyumbani. Huyu ni mtoto ulikuwa umempenda kweli. Nilikuwa nimepaga vibaya sana. Naelewa. Sasa hivi huyo mtoto uko pamoja naye ama huyo mtoto? Hiyo mtoto nitawaambia story. Yaani sasa hivi sema sasa. Dogo letu limetendwa. Bro nikubali. Na nikuulize hivi, ushaitendwa ile kutendwa ile uko? Kutendwa nao lazima utendwe. Ukiwa binadamu kwa hii maisha lazima utatendwa. Lazima kutendwa. How do you handle mambo ya heartbreak wewe kivyako? Heartbreak. Okay, sasa hivi pata heartbreak tena. Umekuwa imi. Ishafika mwisho. Lakini heartbreak pia ziko maybe za life tu. Lakini za mapenzi nazo uongo. Sasa ni mapema sana heartbreak za mapenzi. Yeah. Na sasa pengine wewe unaweza kushauri vipi jamaa? Manake kuna dogo langu hapa limetendwa juzi. Mwezi mzima jamaa hakuweza kutoka nje hata kwenda sapa. Ilikuwa na vitu mpelekea chakula. Unaweza shauri nini mwanaume kuhusiana na expectations za kimapenzi? Mwanaume ukiwa mwanaume alafu umetendwa na dem. Jua vipi huyo dem ako na mtu ambaye anamfurahisha na amekutenda. Kwa hivyo wewe pia furahia tu. Kivyako furahia. Songa mbele. Yeah, furahia tu. Kwa sababu ile dem amelose. Amelose. Sasa outlook yako katika maisha kando sasa na mambo ya kimapenzi. Hivi wewe unajiona wapi katika miaka kama 10 ijayo? Miaka 10 najiona sema na ndio na pale ambapo nitakuwa better, najua sitakuwa the same really.
maybe nitakuwa na brand yangu, nitakuwa na brand mpaka nyuma hivyo tu, lakini nitakuwa life itakuwa shati 10 years mwanzeni, a lot of time. Na katika muziki, nani ambaye tunaweza sema kwamba ni role model wako, ni nani ambaye muziki wake unakuinspire? Shayo. Bana boy. So akiweza pata hii video, unaweza kumwambia nini? Pengine kwa bahati apate na hii video. Bana boy. Anipatie tu beat ya last nimalize. Umalize hiyo beat. Nimalize hiyo beat. Na niliona ulikuwa umetuzwa hapa UoN. Ilikuwaje ile competition? Competition hapa UoN, hakuna competition actually. Ni wana tu perform. There's no competition. Hata leo kuna competition, hata si competition, because watu wanajua tu it's just really. Hakuna mtu mwingine, ni just ni sai, like sai ni really now. Really ndiye anasema UoN. Really now. Hakuna mtu mwingine anasema. Na hebu ambia watu ile competition yenye ulikuwa, yenye mpaka imekupeleka katika maredio nini? Ulikuwa ilikuwa inahusiana na kitu gani? Okay, hiyo competition ilikuwa ya Blow. Company ya Blow ni sponsored by Waire. Waire ndio CEO, sio sponsor, ni CEO hiyo company. And ilikuwa event fit by the bado ijaisha. Nitahitajiwa sio nipotie hapo hivyo, next week, come next week tutakuwa na battle ya J-Quad versus UoN. I'm representing UoN, then kuna watu wana represent J-Quad. Tuna hope tutashinda, manzi watu wanafaa kunivotia tu. Sasa unaambia watu kuhusiana na social media, waambie pale YouTube wanakupata wapi? Instagram wapi waambie. Ukienda pale YouTube ni Sarili Entertainment, sana niko na ENT. S-I-R, then R tena, double E-L-I, alafu ENT. Pale IG, IG ni Sarili, Sar_Rili. Wape namba yako ya simu, mtu mwenye anataka kukufikia. Namba ya simu ni 07, iko na 3 nyingi, ujue mimi ni msanii. Namba yangu ina rhyme. 0703-93-23-93. Kwani ulikuwa uko na connection na Safaricom? Imebidi niweke kwa verse namba yangu. Nilikuwa nataka kwa verse namba yangu, then nikaongea na Safaricom wanipatie kitu ina rhyme. Sasa tukitoka kwako, mimi nataka uniambie what is your take kuhusiana na mambo ya gayism na lesbianism. Gayism, kwanza ukiona mvulana yote ambaye ni gay, nyorosha. Piga huyo mtu. Vibaya sana. Ukiona lesbian, kama ni boy, nyorosha, lakini si ile kunyorosha ile. Mpe kiboko. Nyorosha. Mpe fimbo. Anaweza change. Nyorosha tu. Bana, unafikiri kwa nini mwanamke atakuwa lesbian na mwanamke mwenye ashaingia kwa relationship? Ashaingia kwa relationship. Alafu akuwa lesbian. Maybe anaweza kuwa hakunyoroshwa. Manake mwenye amenyoroshwa hawezi. Nyorosha tu. Nyorosha. Ukinyorosha hawezi kuwa lesbian. Hawezi. Na wewe unajiamini katika game? Okay, kwa game, siwezi sema na jamii, lakini nafahamu tafute watu nime nini waulize. Sasa mimi siwezi sema mimi. Kwani body count inasimamia wapi? Body count huwa sihesabu manzoni. Si nyingi pia, don't go around, si nyingi na ni kiasi tu, na niko fiti. Na uko fiti. Yeah. Sasa mwanaume akikwambia nakupenda, unaweza kuichukulia vipi? Mwanaume? Hiyo ni kifo bro. Kifo. Mwanaume kukwambia. Kifo manzee. Labda iko ni ya bro ya, ile tunapenda bro ya, nakupenda sababu ni bro ya. Kifo. Lakini hiyo ingine, ni kifo bana. Mwanaume kukutext good night? Good night. Ati good night bro, tupatane kesho. Sitalala. Utachoma kitanda. Hata kubatikiwa bad night. Siezi. Na wewe ukiingia kwa matatu, kuna hii tabia. Unajua mwanaume mwenye yako straight, ukiingia kwa matatu bado unakemba, ukiona pale mahali kumeketi binti, hapo ndio unaketi. Kuna hiyo ama wewe? Okay. Napenda urembo, napenda beauty. Napenda cute hivi, lakini kama unasemea amekaa kwa matatu, lazima ukae naye. Lazima tu nitapull up tu nisikie vile atasema hadi pia yeye. Sawa. Tuma big up kwa watu wawili watatu hivi. Big shout out to one and only bro, Major Graphics hapo hivyo. Mkitaka mapicha, ni Major Graphics peke yake. Major Graphics ule dogo tulioka hapa juzi. Major Graphics kabisa huyo. Alafu sasa watu wengine ambao nitapiga nao, nitapiga kama group, my crew yangu yote, kina Heads, Pop, Soita, wote mazee, shout out to hao. Hao ni majamaa wenye tulihosa hapa. So bana, supportini comrade bana. My comrades, rally behind your people. Fika pale. Alafu big shout out to Waire mazee. Waire by the way amekuinua kitu big, ameninua sana. Bado tunapanga naye, kuna ma project zinakuja. Kuna ngoma mbili zangu zinatokea. Waenda YouTube subscribe hapo hivyo. Yana ni ngoma kali mazee. Kazi nayo unapiga kazi safi bro. Kazi inapiga, tunafanya kazi sana mazee, tunafanya kazi. Which is the biggest platform ushaienda kama musician? The biggest platform is the money ya pale tu Taifa Hall. Kulikuwa na wasee wengi sana, nilibambika kuperform hapo. Anaika jipa manze. Ina tick. Bana, congratulations bana, unapiga kazi safi na sisi tutaendelea kukusupport. So watu wangu wa nguvu bana, fikeni pale, support huyu jamaa wangu. Mpige hata interview.
subscribe kwa channel yake bana, muziki wake tuusikize, tumpeleke international ama namna gani bana?